Hey, mambo vipi? Karibu sana katika YouTube channel yangu. Tunaendelea na kujifunza Adobe Illustrator na leo katika video hii tutakwenda kufahamishana namna gani ya ku-apply gradients na vile vile patterns katika fill na stroke ya shape zetu ama object zetu. So moja kwa moja nitachora shape yangu hapa ya rectangle kama hii, then nitaongeza ukubwa wa stroke yangu. Kama unavyoona nitaweka hadi kuweza kufika 35 stroke iwe kubwa ili tuweze kuona vizuri tutakapo apply gradient katika stroke yetu ama pattern. So baada ya hapo nitabadilisha kwanza color ya humu ndani ambayo ni nyeupe. Mimi nitachagua hapa, nitaweka rangi yellow. Then baada ya kufanya hivyo tayari nimetengeneza shape yangu ambayo ina fill color yellow, ina stroke color black. Sasa inatokea unahitaji kubadilisha kuweza kutumia gradient katika stroke ama fill ya color ya shape yako. Kuweza kufanya hivyo ni rahisi sana, ni just ukakuja tu katika panel menu, katika hii panel ya swatch na ukaclick. Lakini kama hutaiona hii panel ya swatch katika panel menu, una uwezo wa kuja katika window ukaja kutafuta hii panel ya swatch na ukaclick ukaenable na ikafunguka kama hivi. So hapa tayari kuna color tofauti, color mbalimbali. Ukiangalia hapa kuna gradient nyingine. Kwa mfano kuna hii white and black gradient, kuna hii orange summer inaitwa. Pia kuna pattern hizi kama unavyoona. So una uwezo wa kuchagua hizi ambazo zipo hapa by default. Kwa mfano sasa hivi nipo katika fill color, maana yake shape yangu nimeiselect na deal na fill color kwa sasa. So nikiclick mfano gradient hii hapa white and black, umeona katika fill color shape yangu imebadilika na kuja na gradient ambayo ni black na white kama unavyoona. Kwa hiyo huku juu katika control panel una uwezo wa kuchagua unahitaji gradient type ya aina gani, kama ni linear ambao kama hii iliyopo sasa hivi linear ni mstari hivi, kama ni horizontal nyoka, ama kama unahitaji radial ama unahitaji freeform gradient. Ukiklik hapa unachagua radial gradient na kama unavyoona inaanzia kati na kuelekea nje, ama unachagua freeform gradient ambazo una uwezo wa kuzitengeneza mwenyewe. Lakini sisi kwa leo hatutoingia in deep katika kujifunza gradient. Tutakuja kujifunza gradient katika video yake maalum tutakapofika sehemu ya kujifunza gradient, lakini leo just tunafahamishana jinsi ya kuapply tu, kuweka tu gradient katika stroke na fill color ya shape yetu. So kama unavyoona tayari hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuweka gradient. Sasa pengine unajiuliza kama unahitaji aina nyingine ya gradient, zipo hapa, unaweza kuclick hapa, umeona imechange, imekuja hii ya sky, unaweza kuchagua hii. Kama unavyoona unapata gradient tofauti. Kuna gradient hii ya summer ambayo ipo radial gradient, aina hiyo inatoka from center kuja huku pembeni. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya. Pia kuna gradient nyingine ambazo unaweza kuzipata humu ndani ya Adobe Illustrator kwa kuja katika hii panel ya swatch, kwa kuja katika swatch libraries menu. Ukiklik hapo utaletewa menu tofauti, utakuja utaingia katika gradient, itafunguka hapa gradient types zote ambazo zinapatikana by default katika Adobe Illustrator. So kama kuna gradient ambayo umedownload kutoka katika online uka-install katika Adobe Illustrator yako, nayo itakuja utaziona hapa. So kwa mfano mimi hapa wacha nichague hii neutrals, na moja kwa moja naletewa floating panel kama hii yenye gradient za neutrals. Na nikiklik hapa, kwa vile nimeselect shape yangu, moja kwa moja change inafanyika na ile gradient ambayo nimeselect inaonekana huku katika shape yangu, na baadaye nina uwezo wa kuicustomize na kuipangilia the way ambavyo nahitaji. Pia katika hii floating panel kuna hizi ya kupeleka mbele, kurudisha nyuma katika aina nyingine ya gradient. Kwa mfano nikiklik hapa napata aina nyingine ya gradient ambayo ni pastel. Kwa nikiklik hapa naona inavyobadilika ile fill color yangu katika shape yangu na kuchukua hizi ambazo naziselect hapa. Pia unaposelect hapa ukiangalia zinaenda kuwekwa katika swatch, kwa hiyo inakusaidia wewe hata baadaye utakapohitaji kuweza kutumia hii gradient. Unapokuwa unafanya kazi zako unaikuta hapa katika swatch, haina haja tena ya kuja katika swatch library menu huku na kutoa hizi floating panel kama hii. So hivi ndivyo ambavyo unaweza kuapply gradient katika fill color shape yako. Na pia una uwezo wa kuapply katika stroke, kwa click stroke ikawa juu, then hapa kwa deal na stroke tu. Kwa hiyo nitatafuta ile gradient ambayo unahitaji. Kwa mfano hii, uta click, unaona gradient
ambayo tumepata hiyo. Kwa hiyo kuna gradient color ambazo unaweza kuzichagua huku, by default zipo umepatiwa na Adobe Illustrator, lakini pia una uwezo kutengeneza yako mwenyewe. Lakini leo katika video hii hatuto base katika kutengeneza gradient yako mwenyewe. Tutakuja kufika katika kipengele cha gradient. Hapo ndipo ambapo tutakuja kuongelea kuhusu gradient mwanzo mwisho, lakini leo just tunafahamishana tu kuweza kuapply simple gradient katika fill na stroke ya shape zetu. Okay? So nadhani umeweza kupata some idea namna gani ya kuapply gradient. So hata pattern nayo unakuta hapa kuna pattern hizi hapa umewekewa katika swords, umewekewa pattern 2 3 hapo na uwezo wa kuzitumia. Unaona kama hivyo unavyoona umeapply pattern katika stroke ya shape yako. Unachagua pia, unakuja katika swatch library menus, unakuja kutafuta pattern ilipo. Okay, ukiangalia hapa patterns hapa, ukiclick nachagua decorative legacy, inaletewa hapa katika floating panel. Hizi hapa ndio pattern ambazo zinapatikana katika Adobe Illustrator kwa sasa nilizokuwa nazo. Kama una pattern yako ambayo tayari umeinstall, una uwezo wa kuitumia na kuapply katika hizo shapes zako. Unachagua fill, unahitaji kudeal na fill, unachagua pattern ambayo unahitaji kuiweka. So nadhani leo tuishie hapa, just nimehitaji kukufahamisha simple basic namna gani ya kuapply gradient na pattern katika fill na stroke ya object yako ama shapes yako. Kama nilivyokuahidi, nitakuja kujifunza kiundani kuhusu hii gradient. Vipi utaweza kutengeneza gradient ya kwako mwenyewe from the scratch kwa kuchagua color yako mwenyewe na kuapply katika object yako na kuweka muonekano ule ambao wewe unahitaji uonekane katika video ambazo zitafuata. So endelea kufuatilia YouTube channel yangu, subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe, like this video. Kama kuna comment yoyote, una maoni yoyote, unaweza kuweka katika comment section na mimi nikaja nikapita nayo vizuri tu. So tukutane katika video ijayo.